Mkutano huu umepangwa na mradi huu wa mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Mradi ambao kwa kipindi cha miaka miwili mitatu hivi umekuwa ukisaidia sana halmashauri hizi tatu za Longido, Monduli na Ngorongoro na watu wake kutafuta ufumbuzi na kutafuta njia za kupambana na mabadiliko haya makubwa yanayojitokeza siku hizi na ambayo yanapiga kwa nguvu na kwa haraka zaidi maisha yao. Kwa hiyo lengo la mkutano huu kama muendelezo ni kujadili kwa undani mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi na kuwawezesha viongozi wa kina baba na viongozi wa kina mama kuelewa sayansi inayohusu mabadiliko haya ya hali ya hewa na tabia nchi. Lakini leo ambacho kitajadiliwa katika huu mkutano ni namna ya kukabili kwa undani na namna ya kupambana na mabadiliko yatokanayo na hali ya hewa na tabia nchi. Wale na seminar bali ni ndio mzamo. Ibe ali ndio kumwa na lesi dana ile ndio. Nigawa mali mbelele nani yana kijijini. Nige wazi mbwana au raro ro kiana na mwana kana na rana wa bino. Ana ni gra bali sida. Amo bila ya ba kwa lesi manjiro. La agwa la masa ipoge. Ibe ayo bulukweni na nengishi ya. Neja wali ali na bulukweni peo na roma mani. Wale, eyo lukwa kina adwele maishi agne na bulukweni. Peo wale nangara, aa nakabali, yongoro le bulukweni niko tumunya kwa. Kinyo akasi ayo na ji, hagi na roma mani. Merole sinya roma la, ili anya na hiyo na jembe kukuli ayo sinayi, aa huli ayo angisilo, Ahuweli yodori siyo gani ingendela gilene isi liyo unale Yerunganaka amu, erumu, ngobele wengiko pera Sabuki na yodori ya nomba kama Nene ganiyo, pezi indi msiyo wai kwebea ya narungana. Kwa moja mambo ambayo yatajadiliwa katika huu mkutano ni kuangalia kwa undani sera na sheria za nchi jinsi gani zinachangia ama jinsi gani zina fifisha au weekend yale maisha ya wanajamii wanaoishi katika wilaya hizi. Na ndio maana wamewaalika wabunge wao wote, bunge kutoka wilaya ya Monduli, ya Ngorongoro, ya Longido, ya Kiteto, ya Simanjiro. Na zaidi sana leo hii pia wamemwalika katibu mkuu wa chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kinana, kwa sababu wanadhani bila kuwa na ile political will, bila sauti ya chama chao kuibuka katika haya. Tumekubaliana kuendeleza mfululizo wa mazungumzo yetu yanayohusu mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Tumezungumza juu ya sayansi na kiini cha mabadiliko haya. Tumezungumza juu ya athari mbalimbali za mabadiliko haya. Na tunazungumza namna gani jamii zetu za kifugaji zinavyoweza kupambana na mabadiliko haya ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Katika hilo, yapo mambo yaliyozuka ambayo hasa ndiyo yamefanya mkutano wetu uwe kama hivi ulivyo. Mekuwepo na haja ya wananchi wetu kutaka kuzungumza na viongozi wao ili waone kwa pamoja jinsi gani serikali yao, chama chao, malaigwana ni wa baba kwa mama watakaposhirikiana kupambana na mabadiliko yenyewe, athari za mabadiliko na zaidi sana hata migogoro ambayo inasababishwa na haya mabadiliko. Mheshimiwa katibu wetu mkuu, sisi kama Wamasai wa Ngorongoro, unafahamu fika kwamba tulitolewa Serengeti. Na wakoloni ambayo walikuwa ni Waingereza walisema, okay, tutaenda Ngorongoro, tutatunzwa. Lakini, hebu angalia maisha yetu. Kwa miaka za nyuma ambayo hali ya hewa ilikuwa nzuri na ng'ombe zilikuwa zinastawi, bado tulikuwa na shida. Sasa wakati tunayi tabia nchi, ambayo sasa mabadiliko imekuwa kubwa. Wanyama wanakufa, nyama wetu wanakufa. Basi wale wananchi hawalimi, wanafanya nini? Kwa hivyo hata ile vision ya nchi haiwezi fikiwa, watu wamekuwa maskini. Hizi sheria za miaka 59 mpaka na sasa hivi ambaye ni gandamizi, sibadilishwe.
ili wananchi wa Ngorongoro wafaidike. Chakula ambayo wameandika, chakula ambayo serikali walisema haya basi msilime, alafu serikali nani hifadhi ya Ngorongoro watanunua chakula, chakula hiyo iko wapi? Ni ya kutoa kwa matone kwa matone. Kweli wananchi watakapo Ngorongoro wataishi? Awali ya yote, kwa kweli sisi kama mashirika, kwanza tunafurahishwa sana kwa mara ya kwanza katika nchi hii katiba inayopendekezwa kutambua wafugaji. Na kwa kweli katibu mkuu, sisi kama mashirika hapo umetugusa, mashirika ya kifugaji sizani kama yatasema kitu katika kupitisha katiba. Sisi tuna mambo matatu mazito. Katika nchi hii kuna game control area 41. Tuna national parks na game reserves 15. Saba ziko kwenye ardhi ya wafugaji. Lakini tunasikitika sana kama wafugaji, hatujawahi kupata mapato yoyote kutoka utalii iliyopo. Tunaendelea kusukuma na ardhi ya wafugaji kuendelea kuchukuliwa. Ukiangalia kwa miaka 10 iliyopita sasa, swala la uwekezaji limekuja Tanzania kwa kasi sana. Na ukiangalia katika vijiji vingi imekuwa kama kansa. Kwa sababu mwekezaji ana pesa, anafanya mikataba kule juu, watu huku hawana taarifa na inazua matatizo. Kwa hivyo basi ombi letu, tunaomba game control area zote 41 katika nchi hii zifutwe kama sheria ya ardhi namba 5 na namba 4 inavyoelekeza. Swala la Loliondo unatuona kila siku sisi kwenye TV. Tarehe 12 tulikuwa na waziri wa mali asili Nyalandu, Loliondo. Na unakumbuka hata mwaka jana, na baadhi nzuri wa bunge wetu wote walikuwepo, walikuja Loliondo. Hakika kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9 waziri mkuu alipokuja Loliondo hatujawahi kupumzika. Tunaomba waziri, tunaomba katibu wetu ujue kwamba bila ardhi hiyo wananchi 85,000 wa Loliondo hawawezi kuishi. Kwa maana hiyo basi, hatutakubaliana hata siku moja, na tunaomba ufikishe ujumbe huu kwa rais kwamba wananchi hawawezi kuishi bila ardhi hiyo, na tunaomba kabisa ardhi hiyo irudi kuwa ya kijiji kama kilivyosema. Hili swala la Loliondo tumelipigania wala sio ugomvi. Mwaka 2009-2010 tunaangaika nalo sana. Hivi wakitokezea watu wengine wa kututia nguvu kupiga kelele zaidi, kuna ubaya gani? Sasa naomba msitutumie mashaka, kwa sababu tukiporomoka nini, hata nini hapa naporomoka. Mkiondolewa nini pale na nini naondoka. Hata nini mama amesema jamani, kama mnajua mahali tulipotoka, sasa labda niturudishe huko huko. Na hivi kwa hiyo wanaturudisha wapi? Kama sio Serengeti waliko tutoa, sio kule Kenya, sio kule Cairo kule tulipotokezea sio kwa historia. Ni Serengeti pale. Kama ni mahali pa kurudi, ni pale Serengeti na kurudi kwa hiyo. Wala sio mahali pa hiyo kwa hiyo. Ndugu mgeni rasmi, nikiongelea swala la mipaka, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi hawa wa mila. Ndio walisaidia kwa muda mrefu, maana damu ingemwagika sisi wafugaji tukipigana, serikali haitujali, na furugu hizo zinasababishwa na viongozi wa serikali. Na thubutu kusema DC wa Arusha ni mmoja wapo ambayo yuko katika hiyo vurugu. Ndio wanawachochea watu kuvamia maeneo yetu kwa nguvu bila ridhaa. Sisi wafugaji hatuna mipaka, lakini tunaheshimu taratibu. Ukihama katika wilaya nyingine, unaenda kwa taratibu zile husika. Sasa hivi tunasema tulikuwa na amani, lakini sasa hivi hamna amani kwa upande wetu wafugaji. Ndugu mgeni rasmi, nikielezea swala la Endarakwai, leo nataka nijue kwamba lilo eneo ambao huyo mzungu anaishi liko ni wapi katika nyanda za serikali, kwa sababu tunajua kuna game control area, tuna hifadhi ya taifa, tuna game reserve. Yule jamaa ameweka reserve katikati ya vijiji karibu 4, na kuna wanyama wakali, watu wanapigwa shaba. Tumerudi ukoloni tena, serikali inatuangalia. Sisi sio watu,
kushinda sisi wazao wa Tanzania. Ashela katibu mkuu Diego Kalimani. Wale raina nani natoki katibu mkuu angengasia hiyo mimi. Angengasia hili la kwa nala ma larma sai. Kirigiro ko lolunga na kamo kijo ki anai kara le sisi. Kage ma yela mo kara la ra sisi ni giri ni kata hi. Diego. Ore ne ro ni ngasia ye. Naihi jo hegara le sisi ma iru gor ma sai bile sha ma yo ko sisi e ma sai. Yo sisi. Ami kara ma sai bile sha mai. Nara bilia bilani yogo hisisi ya mati. Na inga siya mncho yogo ngorio serikali ya Tanzania hisisi. Mbele kena raiko yogo ngorio ni mwredi ulerunga na kampoko. Amore mkwabibu wakene kama nya, migara nikara ye haki. Migara haki ungulukweni, ni migara haki bigi di nyamu. Wale na haki ni migara. Ni sulle wile korongoro amna ngasina kufurgembe pen ni midigi korongoro kembe ni ndogi sia midigi ndishu enya mate amaya uwa bawo kesaji yarawoli noiru no lugunyo ngishu na linte bigira wa kesaji medebeka ngote limisa kugi na de nadole nyangite na ke dungi ngishu tshata melo nyangite dine tana ma mendagira ngishu angare. Yorunda na miya haki giti korongoro negara dungana le sisi na ni geru ngwa bi bogi na la marak mena ngwa na da haki ma sai a gari da ma sai ro lu borgo ga na ko na ni na ni ya dogi e bi ra ro for ba ya danga na bolu la yo ba mara yo no ro la yo le nya na ta du ara ga ma yi no ro yo ga do e nya ga bura mo kiduru amara ku mo la yo la ni. Kage de nono raroi papa kirobe ra yewu ani oro yo marunga ye ni ligi yo ami gi gage ni ligi yo ora na inta mi ro yo na ni nyegi limu ai taro ra ra do kera yo utwa kera yo ra ni mu ri yo a ju ligi aba yo ga de gente mugile chama ibe gi bu amgiru ara ge nyega kiso jara ge yi ai de ba ra oya na si kunye baba na ni ke magiran ne we. Kile japa esia inaipirika elikore wando mono. Ya mara dodo wago iti nikiti, ya ngaji ya maato, tenelo tenge lare. Mali ya jalusi ni zendo mono, ya narumana ni dola do, egi timuwa iloro. Sike chamba na mpaya nero. Ya nara ataki tena kare nikiti ya nakikwena. Mune natu mwenye rupa iya nero, ni atu mwenye rupa mwenye nero, na ikirake poki aresida ikashu. Ya bomo luma ni langa la gente per prata nyana ka ke ma ke bomo na no mona ne ma ke bomo mu kwale ya kuna ro ya ba me ni shoma da a ba ni ma gidi ne wo yi kwale si ya ga ya kuna ga ra ni shoma na ora ke ba ba yen kera cho ki fu ne shu ku ni alo ba la o sha ga yi ne ku li ne lo ne ni da ma ni ma na ke ro ne me ro na sa le so ro ga gi ro do ne ne la ba ar ga si asira ba ma na ya na na ma na bu shi da na ke ru ma gira ke na ra ni si ya si ya da ri ga ra ni je. Mama baina bele bele mala do o mena da ngal kon ma na baba ko kana ki yo chogi ku ya na ya mala pru ka ya re do ni na da lo mauaji ambayo mmekuwa mkiasikia kisoma kwenye magazeti vyombo vya habari vyote ni ya kweli, lakini chanzo ni nini? Ugomvi wa kiteto ni wafugaji na viongozi wa serikali, kwa sababu wanaoendekeza mambo yanayotokea pale ni viongozi na watumishi wa serikali, na wengine ni wanasiasa maarufu. Hebu niye mtango sambapo ndipo chimbuko la ugomvi huu. Ni eneo lililowekezwa visivyo rasmi. Hakuna mkulima wa Kiteto mwenye shida ya eka 50, 40, 20 za kulima yeye na familia yake. Ugomvi wetu huko na wawekezaji waliopora maeneo ya ardhi, kwanza ndani ya Mbolea ya Mtango ambayo ni hifadhi ya jamii iliyotengwa na vijiji saba, na watu waliowekeza ambao wengi wana madaraka ndani ya serikali ya CCM. Na ndio maana mambo hayaendi.
Mahakama ya rufaa imeshatoa hukumu kwamba ondoweni mambo haya, ondoweni watu hawa, ondoweni mashamba haya, lakini hayatekelezeki kwa sababu wanaopaswa kusimamia utekelezaji wa hilo ndio wenye maslahi ndani ya lile eneo. Pale Utango mashamba yako, wanayo mawaziri, wanao wakuu wa vyombo vya usalama, wananani, wanayo. Lini hilo litamalizika? Mgogoro wa mkulima na mfugaji Kiteto, ni ng'ombe kaingia kwenye shamba, amekula mahindi, wanapatana, wanalipana, yanaisha. Lakini eka 3,000, 5,000, 10,000 hakuna mkulima anayehangaika Kiteto kutafuta eneo kubwa hili. Kwa hiyo mtakapokuwa mmeshindwa, mjue kwamba yamewashinda na wafugaji mmewaambia shauri yenu. Kuna mtandao wa wezi wa mifugo, wezi wa mahindi, wezi wa alizeti. Kwa hivyo vurugu inapotokea kwenye kipindi ambacho kuna mgogoro kati ya mkulima na mfugaji, mifugo inachanganywa na kuingiwa, malori yameandaliwa ya kubeba, bucha za kununua zimeandaliwa, watu wa kununua hiyo mifugo wameandaliwa. Lakini mara nyingi kumekuwepo na kigugumizi katika vyombo husika kutoa taarifa kama hizi, ili senta iweze kufahamu vizuri. Tunakuomba katika hili utusaidie kusudi haya yaweze kuisha, kwa sababu makando kando yake ni nje ya wilaya ya Kiteto, na Kiteto ama mkoa wa Manyara hawezi kumaliza yote. Na kwa kuwa serikali inaambiwa haya, tunakuomba wewe uweke msisitizo ili haya yaweze kufanyika na yakamilike. Niombe hilo la mkumbulia la Utango, saidie sana waziri mkuu na rais. Kuna mchezo mmoja unafanyika leo kupima kule. Kinachofanyika, kuna watu wanataka kumdanganya bwana mkubwa huko kwamba eneo lile kuweza kuzaliwa mamlaka nyingine ya kugawa ardhi ya vijiji vinavyokuwa pale Kiteto kwenye mwelekeo wa Utango, ambaye si mikutano mikuu ya vijiji. Eti namna kumaliza kule Dar es Salaam wakae, wasema eneo hili ndio la kilimo, eneo hili litakuwa la mifugo, alafu wakae. Wakae wanataka kucheza mchezo kama huko kisheria. Ardhi ile iko na mkia kwenye vile chilen, ardhi ya vijiji. Mamlaka yake ni mikutano mikuu ya vijiji vinavyohusika. Na kwa maana hiyo, kile kinachofanyika ni utapeli wa asubuhi. Na mimi hivi niwaambia, na niombe na waziri mkuu, hawa watu wanaingizeni jini. Wao washirikie mgogoro wa Mkumbunero na vijiji yangu, na vijiji ya Kiteto, na Tarangire, na vijiji yangu, na vijiji ya Mabati. Lakini hiyo mwili ya Utango wanacheza mchezo, kwa sababu wanufaika wa hiyo dili. Wengine ni wabunge kama mimi, wengine wakubwa kuliko wabunge, kama waziri wakubwa kuliko sijui kama nyinyi, sikizi wakubwa kuliko sisi, ni mawaziri kama nakaza kuwasimamia wenyewe, na rais na waziri mkuu na wasimamia, na tuwaondoa mkikosea. Kwa hiyo tunaweza kusema wako mawaziri, wako wabunge, yuko naibu spika, wako wengine ambao ndio wanufaikaji wakubwa katika swala la mgogoro wa Utango. Katika maeneo mengi tunataka kupunguza vifo, lakini shida walio nao wafugaji wa ukanda huu wa kaskazini hawana kiwanda hata moja ya kuuzia mifugo. Ni viwanda vya mifugo hakuna katika ukanda. Sasa wanasema wanapunguza kila siku. Sasa mifugo sisi tunapotuambia tupunguze, tutauza wapi? Wenzetu wa jirani ndio wamekuwa soko. Agenda hii ni ya kuzungumza juu ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa, na namna viongozi wa kimila watakavyoweza kupambana na matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi. Tukupongeze kwa kazi hii nzuri unayofanya ya kusaidia jamii, unajitolea, na nakupongeza sana kwa kazi hii. Nakuomba uendelee na kazi hii. Umefanya hapa Longido, nenda na wilaya ya Loliondo, Ngorongoro kule, kafanye Simanjiro, kafanye zunguka maeneo yote haya, ili wananchi waweze kufahamu juu ya umuhimu wa kutunza mazingira, kupanda miti, kuendeleza hifadhi. Na sisi tutakupa kila aina ya msaada. Juhudi zako kama utakwamishwa sehemu zingine, njoo tuone tutakukwamua.
mila hii zote, majimbo yote haya ni ya CCM. Na nadhani yote haya mlikuwa mnasema kwa sababu mnajua mnazungumza na katibu mkuu wa CCM. Kwa hiyo ujumbe ufike wa CCM. Mahala pazuri pa kufikisha mtu huyu huyo aliyekuja huyu kwa CCM. Atapeleka kwa mwenyekiti wake, kwa makamu wake, kwa kamati kuu, kwa nani? Kwa mchungu huu ndio sema na yeye ataenda kusema hivyo huko. Kile ya pale wacha naye akagombana nao huko. Sasa mimi nataka niwaambie haya mlioyasema, mmesema kwa sababu ni haki yenu. Mimi nataka niwaambie tutakwenda kusimamia kupigania haki yenu. Na nitafanya kazi na wabunge wenu. Na mwisho nataka niseme na hakika haya matatizo mliowazungumza leo sio mara ya kwanza. Sasa tufike mahali tusizungumze jambo moja mara 10 mara 20. Tufike mahali tukubaliane haya matatizo yaishe. Kwa hiyo unaona jambo hili sasa lina sura tofauti tofauti. Sura ya kwanza ni ya kujifunza, sura ya pili ni ya majadiliano, sura ya tatu ni ushawishi wa kisiasa, na sura ya nne ni kutafuta suluhu na msimamo wa pamoja katika kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.